Hakuna lugha nzuri ya kuomba. Kwanza anayetusaidia kuomba ni Roho Mtakatifu. Hakuna anayejua kuomba hapa duniani, asikudanganye. Hakuna muombaji mzuri hapa duniani. Biblia inasema Roho Mtakatifu utuombea. Anabeba maneno yetu, anayaweka kwenye lugha ambayo Mungu ataielewa, na anabeba kilio chetu, anampelekea Baba kwa sababu anajua wao wana lugha yao wanaongea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio anakusaidia kuomba. Ukiingia kanisani, usianze kutafuta namna ya kuomba. Shida yako ndio maombi yako. Anzia hapo hapo. Ukiwa na tatizo, kwani unatafuta lugha? Ukiibiwa simu sasa hivi, lugha ya kuongea utaanza kusema hivi, jamani naomba niwaambie jambo, kuna mtu ameniibia simu hapa, mnaweza kunisaidia? Unaweza ukasema hivi? Si unapiga kelele kabisa. Tena wengine huwa waongei sana, lakini akiibiwa simu utamjua. Yaani utasikia atawaka, atapiga kelele, hata kama alikuwa na sauti nzuri utashangaa, unaweza ukafikiri alikuwaga konda wa daladala. Kaibiwa. Kwa hiyo lile ambalo linakusumbua ndani ya moyo, maana yake ukija mbele za Bwana unabubujika, unamweleza Mungu, usisubiri mtu akueleze akufundishe namna ya kuomba. Hana alipokuwa anaenda Shilo kuomba, hakusubiri kuhani amfundishe namna ya kuomba, maana tatizo hakuwa nalo kuhani, tatizo alikuwa nalo Hana. Matatizo ya Hana aliyatatua yeye mwenyewe Hana akiwa madhabahuni. Matatizo yako yanatatulika unapoingia madhabahuni na ukakubali kumweleza Mungu. Haleluya.